Yeah. Okay. Niko fiti, niko poa, niko freshi freshizo. Nimerudi bila doa, niko fiti fitizo. Langu jina ni godizo, wala siyo godizo. And I'm back once again, nili kuwalikizo. Milangu zimefunguka, niko panda siku shuka. Ndo mana daily naruka, nikimsifu rabuka. Alinitoa kule cheki, sasa niko hapa. Kina wale na yule walidhani nitachapa. Nilipokosa breko, lunch na hata supper. Squeeze to commute, nasikia niaje rapa. So kama nabahatisha, sijakuja kuwatisha. Yani nachoma anisha, nimekuja hakikisha. Mistari naunganisha, kisha mina wakilisha. Kuna mama baba yao, sio mimi nilianzisha, lakini watoto wao hawawezi kunitisha. Knock knock mina bisha, niko nishima zangu sizi pita na dirisha. Chunga sana bro, sijoka nikasirisha, already ushani bona, mistari zikaisha.